Oya. Mwai chama. Sasa. Au si? Basi leo tunaona. Hii ndio main fight yetu siku ya leo. Huyu ndio Abdul Juma. Tumsubiri Paul Owen and Red. Kamatia DJ. Tumebakiwa na mapambano mawili ya utangulizi. Kwa flana, kwa flana. Mweni flana kwanza. Tanzania, Dar es Salaam, first round, second out of the ring. Round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo. Round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo. Round ya kwanza ya pambano, imeanza. Mawe.
Round ya pili, time. Time.
Wasaidizi nje ya ulingo. Subiri kengere. Time. Round ya mwisho iweka tuweke. Johnson Zakaria jiandae, sogea karibu. Na Bakari Abdalla baada ya pambano. Mshindi kwa majaji wawili kwa moja ni Redi Kona.